saa zingine kuchange style ni kitu ya ufara kabisa. Mimi nimezoea kwenda kwa club, napiga hii kitu yangu, naingia kwa nyumba. Jana nikajiambia wacha nibadilishe style. Nikabeba tikawe yangu, nikaingia makejani. Wife wakiwa pale, mimi napiga hapa, najienjoy na ka movie. Nikapiga hii kitu, zikani nice, zikaniwaza, zikanishika. Unfortunately, nilijipata nikiuliza wife, nikiambia wife, chukua simu, weka namba yako hapo nitakupigia. Wewe uko sawa sana. Pombe kudadadeki. Sasa hivi niko peke yangu, hata mnaweza ona. Kisha nataka nitafute wazee tumwendee kwao.